maandalizi yote yamekamilika. Kupitia kwa mwenyekiti wake Wafula Chebukati, tume hiyo imesema kuwa usalama umeimarishwa kuhakikisha zoezi la kupiga kura linaendelea vyema. Tunaungana na Henry Tende ambaye anafuatilia maandalizi hayo kutoka ukumbi wa Bomas. Kama unanipata mwenzangu Henry Tende, ningependa utuelezee kile ambacho kinajiri wakati huu na pia vile vile hotuba yake mwenyekiti wa IBC Wafula Chebukati ya hapo awali. Tuko katika majengo ya Bomas hapa jijini Nairobi ambapo shughuli za matayarisho ya uchaguzi mkuu zinaendelea. Tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC inaendelea na mikakati hiyo, na awali walipoongea na wanahabari katika mawasiliano ya kila siku na wanahabari wamesema uchaguzi katika maeneo manne nchini ikiwemo uchaguzi wa ugavana kaunti ya Kakamega na kaunti ya Mombasa umesitishwa kwa muda usiojulikana kufuatia hitilafu iliyopatikana katika uchapishaji wa karatasi za ugavana eneo maeneo hayo, na vile vile maeneo bunge ya Kacheliba na Pokot Kusini pia wameathirika, uchaguzi wao ukiahirishwa hadi tarehe ambayo itatangazwa baadaye na tume hiyo. Hivi sasa tume ya IEBC imethibitisha karatasi zote ziko katika kaunti 47, tume hiyo ikiwa imesafirisha makaratasi hayo ikiwa tayari kwa uchaguzi wa hapo kesho, zikiwa zimebaki dakika ama masaa ya kuhesabu tu kabla ya taifa kuelekea debeni kuchagua viongozi watakao shika usukani baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani. Ndio hiyo hali ilivyo wakati huu, tuko katika maeneo ya Bomas. Nyuma yangu ni maandalizi tu ya tume hiyo wakiwa naendelea na kwa muda usio kwa mrefu watawakisha mwanga wa amani, mwanga ambao utakuwa ishara tosha kuwa tume hiyo iko tayari kuandaa uchaguzi wa huru na haki. Kwa sasa ni muziki taratibu tu unateremshwa na tume hiyo ikiendelea na mikakati yake, na hakuna la ziada ila mimi kukurudisha katika studio zetu na uweze kuwajuza wananchi ya Nigeria kote nchini. Back to you. Mwenza Henry Tende ambaye amekita kambi katika ukumbi wa Bomas. Katika siku zijazo tutakuwa tunakupatia live.